ina mamlaka. Ni kwa maana imetoroka hapa mahali patakatifu tumeiombea kimeenda huko. So Karo, Mungu akulinde. Amen. Amen. Director, mimi nimebarikiwa. Nimebarikiwa kupigana na hizi mapepo. Director, nimebarikiwa. Director, sema amen. Amen. Director, sema amen. Amen. Hii vita lazima tushinde. Hii vita lazima tushinde. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Usafisha kabisa. Tuimbe damu. Damu. Hawa tu wepope ni waoga. Hata mwingine bala. Damu ya Yesu. Mimi ndio king. Damu ya. Sikia mimi ndio king. Tunanyamazisha hiyo midomo yako. Tunanyamazisha hiyo midomo yako katika jina la Yesu upate kushindwa. Tunanyamazisha hiyo midomo yako katika jina la Yesu upate kushindwa. Tunanyamazisha kabisa. Kwenda kabisa. Tunakukemea uende kabisa. Tunakukemea in the mighty name of Jesus. Tunakukemea uende kabisa. Usiwahi rudi hapa. Usiwahi tufuata. Usiwahi kuja kwa maisha yetu. The blood in the mighty name of Jesus. Upate kushindwa, ushindwe. Ushindwe kabisa. Ushindwe, ushindwe. Ushindwe, bali unaenda yote ushindwe. Ushindi wewe unachoma na shetani huko. Usichoma na hiyo moto yake. Tunakuchoma, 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 tunakuchoma. Aba ba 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 ba. Shindo shindo. Daraka nasaidia kuomba. Shindo katika jina la Yesu. Araba ba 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 ba. Shindo. Shindo kabisa. Kwenda kabisa. Kwenda kabisa. The mighty name of Jesus. Shindo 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 shindo. Shindo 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 shindo. Aba ba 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 ba. Shindo katika jina la Yesu. Shindo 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 kabisa. Sita sasa sitafanya hivyo tena. Shindo katika jina. Shindo katika jina la Yesu. Fanya. Miongo kabisa. Wewe fanya. Director nisaidie maji. Hey. Fanya. Ngemguza. In the blood of mighty name of Jesus. Hey, hawa amefika. Hey, hawa. Ni nini mbaya? Hey! Huyu dangulo feka anaweza kumwangamiza chisaka. Alikuwa ananinyonga. Alikuwa ananinyonga. Na bado sijawanyonga na. Shindo e pepo. Shindo e pepo. Hey! Audhu billahi. Sasa ni kwa nini chisaka unaogopa hadi watu unaleta sikio? Bas. Watafanya nini? Audhu billahi na shetani rajim. Acha tuone nguvu ya shetani na nguvu ya Mungu. Gani iko na nguvu sana? Shetani rajim. Sasa hizo ni nini? Yeni ngoma mpya imetokea kurapa. Yeni kukemea mapepo kama wewe ili waweze kutoka. Alikuwa na kunyonga. Unge mnini? Ujabepa maji ya chumvi ungemwagia kwa uso. Shindo katika chumvi. Shindo. Shindo katika. Shindo katika. Shindo. Saka lazima nikushike uko wewe. Saka lazima nikushike uko. Shindo. Shindo katika jina la Yesu. Lazima nikushike uko wewe. Shindo katika jina la Yesu. Shindo pepo. Saka lazima nikushike uko wewe. Shindo katika jina la Yesu. Wachana na kisaka nimekuamuru wewe pepo. Wachana na kisaka. Wachana na mimi. Wachana na maisha yangu. Saka, Holy Ghost. Fire. Umelogwa. Fire kabisa. Fire. In the mighty name of Jesus. Tomeka. Mimi si wenu. Tomeka. Mimi si familia yenu. Umevaa nguo nyeupe. Wachana na mimi kabisa. Unaona sasa unatupiga. Za kupiga hata na mawe. Holy Ghost. Holy Ghost. Fire. Holy Ghost. Fire. Holy Ghost. Angamizeni hii kitu. Angamizeni hii pepo. Shindwe. The blood of Jesus. Pata kushindwa. Huyu dangulo feko ni akona power aje. Mimi hata sijui anatoa wapi hizi powers. Juu tukim nini anatoroka tena narudi. Sijui anatoa wapi. Anafanya nini? Sijui anatoa wapi. Wewe pepo, umekuja kufanya nini? Anashindwa. Shindwe. Nani anamsaidia? Kuangamiza Pastor Sarah. Hawezi kumwangamiza. Hawatamwangamiza. Lazima akufe na atoke huko. Hawezi. Lazima atoke. Unaona mnajaribu kutafuta pesa na ifike. Amtoki. Ah, itafika inje. Itafika. Itafika. Shindwe. Shindwe. Tutoki vitu gani? Shindwe. Mtoki. Lazima tutoke na yeye. Lazima tutatoka na yeye hapa. Ndoto. Lazima tutoke na yeye. Lazima ni ndoto. Ndoto ni wewe. Shindwe pepo. Lazima tutoke na yeye. Audhu billahi minash shaitani. Audhu billahi minash shaitani. Umejaribu kuniua mara ngapi? Siwezi kufa. Utakufa ndani yangu. Leo nani siku yako? Usia anatumia tu mamwili za watu huyu. Naona. Last time uliniweza juu nilikuwa na mfupa ya mtoto. Roundi niko na mfupa ngumu, mfupa imekomaa. Tuwa si ni mzee tu.
Hawezi kuwa na mfupa. So huyu ni dangulo fake mzee. Huyu ni mzee. Ni image tu imechukua ya dangulo. Eh, bana, kitu ya white itoke mbele yangu. Shindwe. Sasa hii itangamizwa wajibu. Holy Ghost fire. Jumkiangamiza inarudi na kuja. Inarudi, tunafaa kuimaliza mara moja. Ama tunafaa kuizika. Tunaichoma. Tunafaa kuichoma kabisa. Yes. Sasa hizi manguo inafaa tolewe tuichome. Eh, nafaa labda hizi nguo ndo zinampea nguvu. Si unaona anashina meapia na hizi nguo. Hizi nguo. Mkizichoma atakuja kuzichukua. Hawezi. Sasa tufanye. Karo. Ili nguvu zake ziishe tunafaa kumchoma. Hizo ni nini amebeba? Eh, anabeba nini? Ama amebeba wengine kwa mfuko. Holy Ghost fire. Holy Ghost fire. Shindwe pepo. Rudi. Rudi huko kwenyu. Rudi huko kuzimu. Holy Ghost fire. Hawa mbeba nini? Hawa mbeba watu wengine kwa mfuko. Labda hey. Ama ni mtoe. Anaweza kuwa mbeba wengine kwa mfuko. Ni kama Holy Ghost fire. Nako ni enable. Naona ni kama kuna nini? Na amekopi kila kitu ya dangulo. Hadi kidonda. Na kukuanga na kidonda. Uko na mpaka kidonda ya dangulo? Wa. Woni. Hii. Imagine akona hadi hizo vidonda kama dangulo. Angel Karo. Sasa huyu. Situmalize huyu mtu. Tunamaliza leo. Leo ni siku yake. Kuna vitu zinazo mpea. Unajua mimi sitaki kumguza maana anaweza kuwa wazimu. Kai, ametoa kibiriti. Ametoa kibiriti. Ametoa kibiriti. Kai. Huyu anataka kuchoma watu huko. Hapa. Hizi vita hawa ni yenu. Leta. Hii vita hawa ni yenu. Leta hicho kitu ambacho uko nayo. Ilete. Ilete sasa hivi. Ilete. Nakwambia ilete. Nakuteketeza. Ilete. Eka hapa. Ilete. Toa hiyo mkono. Shindo katika jina la Yesu. Leta. Shindo katika jina la Yesu. Leta hiyo kitu ambacho uko nayo. In the mighty name of Jesus. Nguvu yako iko hapa. Leta. Shindo katika jina la Yesu. Leta. Shindo katika jina. Shindwe. Shindwe. Shindwe sasa. Isha nguvu sasa. Isha nguvu sasa. Isha. Isha nguvu sasa. Hai, kai. Ngoja niulize. Nakulinda na damu ya Yesu. Ngoja, nani huyo kwanza? Usiogope mzee. Wewe ni nani? Mbona mko wengi hivi? Sisi ni malaika wa Mungu. Umetumwa na nani? Tumeweza kukomboa. Kutoka wapi? Kwa shetani ambaye anaitwa amekuwa na image ya dangulo fake. Ngoja niwaulize hivi. Kwanza niko wapi? Uko Kisumu. Kisumu? Eh. Kwani nimesahau kwetu? Kwenye ni wapi? Unajua kwetu ni wapi? Kwenye ni wapi? Uko Mumias. Kai. Wa, Mumias. Sasa mbona nimejikuta Kisumu? Wa. Kwanza nyinyi, mbona mmenifikisha hapa? Hawa ni malaika. Kuna mtu alikuwa anatumia mwili yako. Yeah. Kututesa sisi. Kuna mtu alikuwa anatumia mwili yako kututesa sisi. Naamini ni ukweli mnaniambia. Ni ukweli. Sasa hawa ndio wamekuokoa. Hawa ndio wamekuokoa. Wametumwa na Mungu akuokoe. Maana sisi ni wakombozi. Na hii nini umeshika kwa mkono? Hii ni fimbo yangu ya ukombozi. Unajua wazee tulikuwa tunapewa hii, ni ya uongozi. Na hii ni fimbo yangu ya boma. Ai, sababu inalinda boma yangu ama Yesu anaokoa kushinda hii. Hapana. Ah. Kama ulikuwa mwaminifu na ulikuwa na ile imani na ya kuomba, how comes shetani nimeweza kutumia mwili wako? Anatumia mwili yake. Mimi nashangaa. Kwa maana shetani ndio alikuwa anatumia mwili wako. Ndio maana hata nilikuwa nabeba vitu kama hizi. Mzee. Ah. Umekuwa usiku wa ulali. Kabisa. Unakimbia usiku. Sasa mimi nafikiriaga ni mazoezi, saa zingine nikitembea hivi nafikiria ni kama ninalala, kama naota. Kama unakimbia. Umechoka, uwezi enda kazi. Kweli? Kwa maana kulikuwa na huyu shetani ambaye alikuwa anatumia mwili wako. So alikuwa anatumia mwili wako akisumbua watu. Ndio maana unaona ukirudi nyumbani jioni unajipata umechoka. Unasikia mwili ni mzito, si ndio? Mm. Yeah.
ni hizo mapepo ndio zilikuwa zinatumia mwili wako. Ashindwe kabisa. Ashindwe kabisa. Tunashukuru Mungu umeweza kurudi. Ndoko maana alikuwa anasema sijui niko na mfupa ngumu. Sijui amuta niua. Kumbe alikuwa anatumia mfupa yangu. Mwili kila kitu yako. Mwili yako ilikuwa inatumika. Nashukuru watumishi wa Mungu. Malaika nashukuru. Karibu mzee. Hawa Pastor Sara. Ni mimi mbaya. Wewe naye unatorokanga kila kitu. Mimi natoroka huko. Mleta mzee mzee kufanya uchawi ama. Nule dangulo fake. Nani? Ni yule dangulo fake amechea. Si ulisikia dangulo fake ni mzee? Huyu ni yule. Huyu ni yule dangulo fake. Sometimes mwachenge jokes bwana. Acheni. Sikudanganyi. Unajua wewe ndio. Ni yule dangulo fake. Tumekuambia dangulo fake ameweza kugeuka mzee. Na mzee anasema ametoka Mumias. Mumias. Anasema amefikaje hapa? Na hapa ni Kisumu. Anasema ndo anauliza amefikaje hapa. Ndio tunajaribu kumuelezea. Mimi hata Mumias sijui ni wapi. Kisumu ni wapi hapa niko? Kisumu huko kunaitwanga sijui huko karibu na nini. Na kuamrisha huyo mzee asilale huko. Nitamsafirisha. Tamsafirisha mpaka nyumbani kwa mzee. Usiwe na hofu lolote. Tutakupeleka nyumbani. Nitashukuru. Yeah. Sawa. Akilala huko. Mimi Mumias sijui. Sijui hata ni wapi. Labda nyinyi ndio mtaongozwa na Mungu. Mumrudishe penye alikuwa. Haina shida. Mimi nitamrudisha. Na hawa nikuulize, wewe dangulo feka amekufa kabisa ama tena atakuja? Sasa kama mimi siamini. Huyu mzee mbona kuna mkia? Anasema mkia. Anasema hii ni ile ya kusijia kukinga sijui boma walipewa na wazee. Wale wazee wanakuanga leaders, elders. Sasa walikuwa elder. Si mimi ya ukoo ya ufalme, si unajua uko mimi sio ufalme. Tunasikia. Unasikia huyu mzee, huyu mzee mimi I'm not trusting huyu mzee. Ni mnamtrust. Kwa sababu hizi vitu ni zinakuanga za wachawi. Lakini sasa nikuulize hata kama ni wewe. Mimi muona tu mzee ametoka kwa mwili ya dangulo. Ametoka kwa mwili ya dangulo. Akakuja. Kuna shetani ambaye alikuwa anatumia mwili wako. Alikuwa anatumia kuna shetani alikuwa anatumia mwili yako. Mimi nashangaa hata niko Kisumu. Sasa huyo shetani anaenda kila mahali. Anarandaranda kila mahali. Unajua last time alitumia mwili ya mtoto. Akaona tumemweza akachukua mwili yako. Sasa sijui next time atachukua mwili ya nani. Huyu sasa mtaka sema huyu ni yule mwenye alikuwa mimi. Si huyu ndiye alikuwa wewe? Aje ni mwana. Mbona nakukaribia? Mbona? Unajua amesema yeye ni ule uko wa ufalme sangine mbibi anaweza kukutibu nini? Sababu naona ni kama anaweza kutibu. Anasema anaweza kutibu. No. Mwili yangu hapana. Staki. Unaona tena atarudi kwa mwili yako. Anaweza rudi kwa mwili yangu bana hapana. Lakini huyo shetani ameshatoroka. Ameshatoroka, ameshaenda. Tumemweza. Na angel anafanya nini na kiberiti? Kwa hivyo naomba mnisafirishe. Tulinyang'anya huyo dangulo fake. Sasa alikuwa na kiberiti dangulo fake. Alikuwa anataka kuteketeza kisaka na hiyo ni. After ameninyonga. Hujui venye nimenyongwa hapa. Wewe kazi yako ni kuosha tu vyombo kwa nyumba. Na mimi nanyongwa. Mimi nimeosha mavyombo ama mniambie nifanye. Mimi niko na nyongwa. Usijali. Usiwe na hofu, usiwe na shaka. Tutakusafirisha mpaka hapo